I'll just stick that again. He has commissioned the Kariamu and Mairo Inya Salama roads in Ndaragwa, Nyandarua County. The president, who is on a development tour in the county, has urged farmers to double their efforts in ensuring the increase in yields, with the government hopeful of an increase of at least 20 million bags of after harvesting from the current 40 million to 60 million. Na sasa tarajia chakula ya ajabu kutoka mashambani kwetu. Mimi nawaambia wakulima asante sana kwa kurudi shambani, na wajue ya kwamba serikali ya Kenya itasimama kidete pamoja na wao. Tumekubaliana pia na governors wetu ya kwamba hiyo mbolea ambayo tumepunguza gharama yake, tunataka ifike kwa wakulima. Hatutaki wakulima waendee hiyo mbolea mbali, tunataka iletwe karibu na wakulima wetu. Ile ya shamaka ikuje mpaka hapa shamaka. Tunaelewana? Kazi yangu ni kuleta hiyo kwa mahali inatoka kule Europe, na nilete mpaka hapa Nyandarua. Kazi ya kusukuma kutoka Nyandarua mpaka shamaka ni kazi ya gavana, na tumekubaliana. Si tunagawana kazi ama namna gani? So tumekubaliana hiyo mbolea ifike hapa. Na tumekubaliana pia hatutaki brokers, na hatutaki watu wa katikati. Tunataka mkulima apate mbolea bila ya kusumbuliwa. Tumekubaliana? Na ndio sababu hiyo tumeanzisha kusajili wakulima tena. Hapa Nyandarua tunataka kila mkulima ambaye unahitaji mbolea ujiandikishe, tutakupatia mbolea ile unataka. Kama unataka gunia mbili, tutakupatia mbili. Kama unataka mia, tutakupatia mia. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na mimi nawashukuru kwa sababu mimi naona mambo yenu si mbaya. Hata nyinyi mmejipanga. And Humphrey Mulongo Watanga is a new Kerry Commissioner General.